Na habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika kurasa dakika chache za kufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Wananchi wa nchi Jumuiya ya Afrika Mashariki bado wana hofu kubwa kuhusu muungano huo kutokana na changamoto mbalimbali zilizohai kukabili jumuiya hiyo na kupelekea kuvunjika kwa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Hilo ni moja kati ya changamoto iliyobainishwa leo na Waziri Mkuu mstaafu Dr. Salim Ahmed Salim wakati wa uzinduzi wa kitabu chenye jina la Challenging the Frontiers of African Integration, kikiwa ni kitabu cha kuchambua masuala mbalimbali ya uhusuyo Jumuiya ya Afrika Mashariki, kitabu kilichoandikwa na Katibu Mkuu mstaafu wa jumuiya hiyo Balozi Juma Mwapachu. Kwanza swala la muungano, swala la ushirikiano wa kiuchumi na muungano wa kiuchumi ni muhimu sana kwa nchi zetu za Afrika Mashariki, ni muhimu sana kwa bara letu la Afrika, na kusema kweli hatuna njia nyingine. Ukitaka tunaboresha maisha ya watu wetu, ukitaka tunaheshimiwa duniani, ukitaka tuwe na sauti katika ulimwengu, lazima tufanye kazi pamoja. Na la msingi ni kwamba ndio hivyo. Unaweza kuwa na madosari hapa na pale, lakini kusema kweli, kwa mfano katika East Africa leo, nguvu zetu zote za pamoja, Tanzania, Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, tukishirikiana ipasavyo, kwa kweli hakuna mtu anaweza kutupuuza. Naye makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam Profesa Rwekaza Mukandala, kama moja ya wahakiki wa yaliyomo katika kitabu hicho, ameshauri kuwa watu wakisome, haswa wanafunzi wa vyuo vikuu, ili kuifahamu Jumuiya ya Afrika Mashariki na kuzifahamu changamoto zake kutokana na kitabu hicho kuandikwa na mzoefu katika jumuiya hiyo. Kinazungumzia mafanikio ya hii jumuiya, matatizo yake, inazungumzia masuala ya muundo wa hii jumuiya, kinaangalia changamoto zake, na pia kinajaribu kuangalia mbele tunakokwenda, na kujaribu kuainisha mambo ambayo inabidi yafanyike ili tuzidi kuunda jumuiya yenye mafanikio, yenye manufaa kwa wananchi, na ambayo wananchi wenyewe watakuwa wanaiendesha, na ndio wanakuwa katika mstari wa mbele katika kuhakikisha kwamba inafanikiwa. Tuendelee na kurasa. Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imeanza rasmi mchakato wa kuelimisha wananchi kuhusu mfumo wa kutoka katika matumizi ya analojia kwenda digitali kwa mkoa wa Dar es Salaam, ambapo kwa leo semina hiyo imeanzia katika wilaya ya Temeke. Semina hiyo inalenga kuwatayarisha wananchi katika kupokea mfumo mpya wa digitali ili waondokane na maswali na hofu mbalimbali ziwapatazo kuhusu kuanza kwa mfumo huo hapa nchini. Katika moja ya majukumu ya Mamlaka ya Mawasiliano ni kuelimisha watumiaji wa huduma za mawasiliano, na hili tunalifanya kila mwaka, na sasa hivi tunafanya kwa mkoa wa Dar es Salaam kuanzia leo mpaka wiki ijayo, na tutazungumza na manispaa zote za jiji la Dar es Salaam. Nia na madhumuni ni kuwaelimisha hasa viongozi wa eneo hili, madiwani, mheshimiwa meya, pamoja na viongozi wa kata mpaka tarafa, kazi za Mamlaka ya Mawasiliano, lakini pia tukiwaeleza wajibu pamoja na haki za watumiaji wa huduma za mawasiliano katika eneo lao. Hii huduma ambayo inakuja kutolewa ya analogi ambayo tunakwenda kwenye digitali, ni kwamba huduma ya digitali ni bora zaidi kuliko analogi. Kwamba katika mafunzo yao wametueleza kwamba ubora wake ni kwamba tutakuja kupata vitu vya katika hali ya ubora zaidi, katika picha, katika mawasiliano, kuliko hapo mwanzo ambapo mtu alikuwa anapata mawasiliano katika hali ya kutokuwa kikamilifu. Tumalizie kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa bidhaa za mboga na matunda katika soko kuu la Kariakoo jijini Dar es Salaam wamesikitikia hali ya kuyumbayumba kwa biashara na bidhaa hizo, hasa wakati huu wa msimu wa mwisho wa mwaka ambapo huwa hushamiri. Wakiongea na kurasa leo, wafanyabiashara hao wamesema kuwa hali hiyo imenyong'onyesha biashara zao na hawana uhakika sana wa mwelekeo wa biashara, haswa msimu huu wa mwisho wa mwaka. Biashara mwishoni wa mwaka ni kwa biashara zote, kwa kila mwisho wa mwaka vitu huwa vinapanda bei, kwa sababu ndio kwanza wakulima wanakuwa wanalima kule. Kwa hiyo mtu kama wewe hapa ameseka katika gala, amevitunza kwamba ikifika mwisho wa mwaka aje kuuza bei kubwa. Msimu huu biashara bwana bei kali. Wakulima wenyewe wanauza bei kubwa. Wanunuzi wanafikiria sasa hivi kwamba kwa sababu ni msimu wa sikukuu, basi mambo huku kidogo, mambo kwenu mnapandisha biashara. Na nyinyi mnasemaje wafanya biashara? Biashara kule kwanza zikiwa zinakuja huku mjini zinakuwa bei kali. Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo.
kesho. Je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.